Yuko timamu kabisa. Nashukuru sana kwa kukutana na yeye. Tulikuwa hapa na marehemu William Ole Ntimama ambaye alikuwa anasimamia imara kabisa kwa mambo ya maa. Tulimpoteza. Sasa alisimama, alifariki, lakini the spirit ya Ntimama bado inaendelea. Sasa nikiwa hapa kwanza nataka kutoa shukrani kwenu. Vile nyinyi mmebaki imara, mmesimama imara na sisi tangu mwanzo mpaka sasa. Watu wa maa wanasema na wanatenda. Hakuna kurudi nyuma. Wakisema tunaenda, sisi tunaenda. Ama sivyo? Ama sivyo? Sasa tukiwa hapa Narok, swala nyeti kila mara hapa ni mambo mawili. Mambo ya ardhi na pili ni mambo ya mazingira. Hapa nyinyi watu wa Masai mmesimama imara kwa muda mrefu zaidi. Manake watu wa maa ndio watu wa kwanza kufika eneo hii ambayo inaitwa Kenya. Na nchi ya maa ilikuwa inatoka kule milima Kilimanjaro hadi milima Kenya hadi milima Elgon. Lakini sasa hiyo nchi hiyo ilichukuliwa. Wabeberu walikuja hapa wakadanganya wamaa. Kwanza walikuja na Biblia. Wakakuta wamaa wako na ardhi. Baada ya miaka 20 wamaa walikuwa na Biblia. Ardhi ilikuwa imeenda kipande chake. Sasa imezidi kwenda mpaka tumefika pale tuko sasa. Lakini kuna kitu ambacho inaitwa historical land injustice ambayo mpaka iangaliwe vizuri. Iko katika ile report ambayo inaitwa Ndung'u Commission report. Vile ardhi ya maa ilichukuliwa mpaka imefika pale tuko sasa. Walewa mimi lazima tu kusema kwamba yale ambayo yamebaki mhifadhi. Wazi mambo ya kukatakata mashamba na kuuza hovyo hovyo. Baadaye utakuwa wenda kwa squatter katika ardhi yenu. Ama sivyo? Nyinyi ni wafugaji. Na mkikatakata mashamba ndogo zitakuwa sasa hakuna hata mahali ya kufuga ng'ombe. Zitaenda zote. Sisi tunataka kuona kama wamaa baadhi yao inatetezwa na vile vile haiuzwi hovyo. Kama mtu anakuja kuchukua community land mpaka afuate taratibu ambayo inatakikana. Asipofuata taratibu haviendi. Hiyo tutakataa. Sisi tutakataa hiyo. Tutakataa hiyo. Akisema nataka kuleta miradi gani unaleta? Tujue ni miradi gani. Na wale ambao wanaonyesha ardhi unawapatia nini? Mpaka wapatie kitu. Ama sivyo? Hiyo sisi tunasimama imara. Hapa Mau. Unajua kesho wanaanza kuna mkutano kubwa ya ulimwengu na kuja Nairobi. Kuongea juu ya mambo ya mazingira. Lakini hapa Kenya ukiongea juu ya mazingira swala nyeti ni mambo ya Mau. Sisi tulijaribu sana kuhifadhi Mau. Lakini jamaa walikuwa kila mara kwa mara na wanaolafi ya mambo ya ardhi. Watu wameingia ndani ya Mau wanakatakata miti huko. Tulisema watoke. Tukaambiwa kwamba nyinyi hamtapata kura zetu baadaye. Nikamwambia afadhali niende niuze mandazi Kibira badala ya Mau ili akili Mau ihifadhiwe. Sasa bado wanaona kama wanarudi. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Wanasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani.
unasema unataka kuhifadhi mazingira na mawe inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna. Hawa ni wanafiki. Si wanafiki? Mawe tunataka mpaka ihifadhiwe. Mambo mengine ni mambo hii ya ugatuzi. Nimesema jana. Ugatuzi, tulileta ugatuzi ili isaidie Wakenya. Lakini hao jamaa hawataki hivyo. Wanataka kurudisha ile utawala ya Nairobi. Ukiona kila mara kwa mara rais kirandaranda hapa na pale, anaongea na magavana, anataka kufanya magavana wawe kama DC au PC yake hapa chini. Magavana wakienda kule wanapiga magoti chini, wanaomba au mtukufu rais, sisi tunataka mradi hii hapa, mtukufu rais, wanarudi ile utawala ya Nyayo. Ombe mtukufu rais. Tulikuwa tumeacha hiyo. Ugatuzi unaonyesha kwamba kuna serikali mara mbili. Moja Nairobi na moja hapa chini mashinani. Na serikali hapa chini mashinani nataka ipewe pesa kutoka Nairobi moja kwa moja, ifanye naye mpango ya maendeleo yenyewe. Lakini sasa wao wanabakisha pesa Nairobi, wanakuja chini hapa ili magavana waende wapige magoti chini ndio hati pesa ikuje. Sasa unaona kwa mfano mambo hii ya mbolea ni kazi ya kilimo na imegatuliwa. Sasa mbolea inatoka Nairobi, wao ndio wanakuja kugawanya hapa. Kwa sababu gani? Na mbolea hii ambayo wamekuja kugawanya wamepewa bure na serikali ya Urusi. Wameongeza mchanga ndani yake, alafu wanakuja ndagaya nyinyi ati sasa wamerudisha bei chini. Ati bei ilikuwa ni 7,000, sasa ni 2,500. Hiyo 500 inaenda wapi na mbolea walipewa bure na serikali ya Urusi? Umesikia hiyo maneno? Upande mwingine hii hata mambo ya ajira hii ya ufanyikazi ya kupanda matibabu, community health workers. Nataka ati wao ndio wanataka kuajiri hao watu. Na mambo ya matibabu imegatuliwa. Hawa manurses wanatakana au community health workers waajiriwe na serikali ya county, si serikali ya juu. Ingine utaambiwa kwamba wanakuja kuleta ati industrial park. Hiyo industrial park hiyo ni kazi ya serikali ya county. Wanasema ati serikali ya county itoe 250 na wao watoe 250. Hiyo ya 250 mbona haijapewa county ya hapa chini? Wanabakisha kule Nairobi. Kuna mambo mengi unaweza kusema.